Alléluia. Amen. Leo tutajifunza juu ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani kisha kumaliza harusi mbinguni. Tutaenda mbinguni kisha tutarudia kuja kutawala hii dunia. Tutafungua Biblia zetu. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura 19 mstari wa 11. Mwingine atarishe kitabu cha Waraka wa Yuda sura 1:14. Na mwingine atarishe Zakaria 14 mstari wake wa 4. Karibu kwa usomi. Ufunuo 19 mstari wa 11. Mstari wa 11 tunasoma katika jina la Yesu. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Ndio. Natazama farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye mwaminifu na wa kweli. Ndio. Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Ndio. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Ndio. Na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Ndio. Naye amevikwa vazi lililochomvwa. Ndio. Katika damu. Ndio. Na jina lake aitwa neno la Mungu. Ndio. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Ndio. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Ndio. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Ndio. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu. Ndio. Ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Chua 17. 17. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua. Ndio. Akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu. Ndio. Njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Ndio. Mupate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemadari na nyama ya watu hodari. Ndio. Na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote waungwana kwa watumwa wadogo kwa wakubwa. Amen. Amen. Yuda 1:14, Zakaria 14 mstari wa 4. Yuda 1:14. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na inoko. Lakini nataraji ku Yuda 1:14. Naam. Yuda 1:14. Iko pale. Yuda 1:14. Na Enoki mtu wa saba. Ndio. Baada ya Adam alitoa maneno ya unabii. Akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Ndio. Ili afanye hukumu juu ya watu wote. Ndio. Na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu. Ndio. Kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Amen. Amen. Zakaria 14 mstari wake wa 4. Zakaria 14 mstari wa 4. Ndio. Tunasoma katika jina la Yesu. Ndio. Ile nasema, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeutuni. Ndio. Unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeutuni utapasuka katikati yake. Ndio. Upande wa mashariki na upande wa magharibi. Ndio. Itakuwako huko bonde kubwa sana. Na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini. Na nusu yake itaondoka kwenda upande wa
wa kusini. Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la mlima la mlima yangu. Deo. Kwa maana bonde lile la mlima litaenea hata Aseli. Ndio. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi. Siku ya uzia mfalme wa Yuda. Ndio. Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Ndio. Tena itakuwa amena. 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 Haleluya. Amen. Yesu ametabiriwa siku ya kuzaliwa alitabiriwa. siku ya kwenda mbinguni alitabiriwa tena siku ya kuja tena. Manabii wametabiri Mungu amewapatia programu yote. Nikaona mbingu zimepasuka, naona farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye mwaminifu na wa kweli. Naye kwa haki anahukumu na kufanya vita, macho yake kama vile mwali wa moto, naye anakuwa na vilemba vingi kwenye kichwa chake, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya Mungu Mwenyezi, naye ana upanga mkali kinywani mwake ili awapige mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Saka harusi inamalizika mbinguni, Yesu atashuka na sisi, na ndio dunia yote wenyewe atakuwa wenyewe kwa mvita ya Armagedoni. Bataona gisi tunashuka, ndio gisi kila tisho la kila mtu mwenye atakuwa duniani atatuona gisi tunashuka kutoka mbinguni. Waraka wa Yuda anaandika Enoki mtu wa saba baada ya Adamu alitabiri maneno hayo kwamba Mungu anakuja na watakatifu wake maelfu maelfu kutoka mbinguni kuja kutawala dunia. Zakaria naye akafunuliwa yale yale maneno, siku tunachukua kutoka mbinguni tutashukia kwenye mlima wa Mizeituni, na mlima wa Mizeituni unaelekea Yerusalemu. Yaani Yerusalemu ndio hii, sasa ile mlima iko hivi. Ni pale tutashukia pamoja na Yesu. Yesu anakuja kufarasia nyeupe mbele, lakini vazi lake limechovwa katika damu. Maana atakuja simba wa kabila ya Yuda. Atakuja hana huruma. Atakuja hana maana hana huruma, anakuja simba wa kabila ya Yuda, ana upanga mkali kinywani mwake. Na vazi lake limechovwa katika damu, linafanana hii nguo hii mpira yenyewe mwenzetu anavaa, wala hii shemizi mimi navaa. Damu nguo yake inachovwa katika damu. Inachovwa katika damu. Na pia damu maana yake nguo yake itakuwa iko na meremeta damu ili yenyewe alitusurudisha kwenye Golgotha. Sasa anashuka kwenye farasi nyeupe, na sisi tunashuka kwenye farasi nyeupe, lakini mavazi yetu sisi ni ya kitani nzuri, lakini yeye vazi lake lenye linafanana damu. Anashuka mbele yetu na sisi tunashuka nyuma yake, watakatifu mamilioni mamilioni tunashuka muanga, tunashuka muanga na monda atiko na kutazama kisi tunashuka kutoka mbinguni. Tunafika kwa ile mlima, sasa tunadema kwa ile mlima, ili mlima itapasuka vipande viwili, kipande kimoja kinaangukia kwa mashariki, ili kipande kinaangukia kwa magharibi, na nusu ya udongo yenyewe ienda kwa mashariki itaondoka kwenda kwa kaskazini, na nusu ya udongo yenyewe ienda kwa magharibi itaondoka kwenda kaskazini kwa kusini, na pale itakuwa bonde tambarare. Kisha Yesu anakimbia katikati ya ile bonde na sisi tunakimbia nyuma yake. Sasa baisi na wenyewe kumvita ya Armagedoni, sawa nasikia mlima unapasuka, zile alama zote wako nazo wanajua. Mungu wetu anakuja kutuokoa, wanatoka mvita ya Armagedoni, wanakuja kumlaki Yesu. Anakuja kumlaki Yesu. Sasa wasudaba mataifa nabo wanakuja tena wanawafuata. Sasa Yesu bale Israeli wanafika mbele ya Yesu, Yesu anawaonesha alama ya kofu ya misumari. Kule kwenye walipiga alama misumari kwenye miguu na kwenye na vazi lenyewe linaonesha kama ule ndio mwenyewe bali mwaka. Sasa anaonesha alama ya kofu ya misumari, bataanza kuomba huruma. Wasudaba mataifa wanakuja wanawafuata. Sasa ndio Yesu anatoa ile upanga kutoka kinywani mwake, ndio atafunga, ndio atamaliza ile vita, na piga wasodaba mataifa, ba presida wote, ba genero, ba chef d'état major, ba gouverneur, ba ambassadeur, ba ministre wote, ba tajiri wote banakufa. Kisha Israeli anabakia mbele ya Yesu. Sasa Israeli sasa ataona tu ile mavazi yenye anavaa na kuona matundu yenye kwenye waliingizaga na misumari ya senti 12. Israeli ataanza kuomba huruma, ataanza kulia na kuomba huruma. Kumbe wewe ule mwenye tuliuwaka, wewe sasa tulisemala damu yako iwe juu yetu na watoto wetu. Kumbe wewe ulikuwaka Mungu wetu, wewe ndio tuliuwaka. Tuhurumie, tuhurumie.
Zakaria 12 mstari wa 10 utakuwa na maombolezo makubwa kwa Yerusalemu kwa kuwaomba huruma wa Israeli, kwa kuwaomba Yesu huruma kwa dhambi zote walizomtenda. Walimwambia wewe uko mkubwa wa mapepo, bali mchamba wakamtukana. Sasa wataomba huruma siku hii. Zakaria 12 mstari wake wa 10. Mstari wake wa 10. Mm. Nami nitawamwangia watu wa nyumbani wa nyumba ya, nyumba ya Daudi. Ndiyo. Na wenyeji wa Yerusalemu roho ya kuomba na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezavyo mwanawe wa pekee. Ndiyo. Nao wataona uchungu kwa ajili yake. Ndiyo. Kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Ndiyo. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu. Ndiyo, ndiyo. Kama maombolezo ya Hadarimoni katika bonde la Megido. Katika bonde la Megido. Ndiyo. Nayo inchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi. Ndiyo. Peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Natali peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Siemei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao. Amen. Israeli wanaomba Mungu huruma, utusamee kwa makosa yote, saba taona damu mbazi inyime chofu katika damu. Wanaomba huruma, wanaomba huruma kila jamaa, kila kabila, kila gisi ziko taifa 12, wote wataungama dhambi zote walizozitenda juu ya Mungu, maasi yote, makosa yote, gizi walimuua, gizi walimtukana, na Yesu atatoa msamaha kwa ajili yao. Kila mtu mwenye anaomba msamaha lazima asamehewe na Mungu. Warumi 11 mstari wa 12:6, Yesu anatoa rehema kwa ajili ya kabila zote za Israeli mbele aanze kufanya kazi. Warumi 11 mstari wa 12:6, Yesu anatoa msamaha, anasamehe Israeli. Mstari wa 12:6 tunasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa. Mwokozi atakuja kutoka Sayuni. Atamtenga Yakobo na maasia yake. Ndio. Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao. Amen. Yesu anasamehe Israeli kwa makosa yote alivyomtenda, tena anajitambua, anaomba huruma. Kisha Yesu anasamehe kila mwenye anaombaga huruma, lazima Mungu amsamehe. Amen. Kisha Yesu kisha kumaliza kusamehe Israeli, atafanya kazi. Atafanya vita na yule joka aitwaye Ibilisi na Shetani. Anafanya vita na yeye na kumkamata, anamfunga mila na kumtupa kwenye kuzimu. Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Ufunuo 10 mabezi kwa karibu verse 19 kwa Yesu. 12 mstari wa kwanza. Mm. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Eh. Akamshika yule joka aitwaye Ibilisi. Nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani. Akamfunga miaka 1000. Ndio. Akamtupa katika kuzimu. Akamfunga akatia muhuri juu yake. Asipate kuwadanganya tena mataifa tena. Hey. Hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Amen. Amen. Yesu anafunga Shetani, ndio vita atafanya. Vya kwanza anafanya vita na Shetani na kumfunga mila, anamtupa katika shimo la kuzimu na kulifunika na kuweka muhuri Shetani asitingizike mule kwenye shimo la kuzimu. Kisha atafanya vita vya pili, anafanya vita pamoja na yule mnyama Rome, pamoja na yule nabii wa uongo. Ufunuo 19 mstari wa 12. Na kwa wote wawili anawakamata na hasira kubwa, anawatupa kwenye ziwa la moto. 19:12. Mm. Yule mnyama akakamatwa
Na yule nabii wa uongo. Na yule nabii wa uongo pamoja naye. Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake. Ndio. Ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama. Ndio. Nao walioshujudia sanamu. Ndio. Yake. Ndio. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kibereti. Amen. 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 Atafanya vita vya pili kukamata nabii wa uongo na yule mnyama wangali haya wayakufa na kuwaingiza kwenye moto wa milele. Wao ndio wataongelea jehanamu na watupa kwenye ziwa la moto. Kisha kumaliza kufanya ile, ameshamaliza mapresida wote na wakuu wote na shetani anamfunga miaka 1000, nabii wa uongo kama vile premier ministry na yule mnyama wote kwenye ziwa la moto. Kisha atafanya kazi nyingine. Sisi tuko pamoja na yeye. Anafanya kazi nyingine, ataambia Israeli, ataamuru Israeli achome mabunduki yote ya Mondati. Vinyi walikuwa humu jana kusema kama hakuna kitu kingine kitasalia mwele miaka 7, mwele miaka 3.5 ya harusi mbinguni. Hakuna kitu kingine kitasalia duniani. Sasa Yesu ataamuru Israeli achome mabunduki yote ya Mondati. Aichome kwa muda wa miaka 7 bila kuogota kuni kwenye mashamba, bila kukata kuni kwenye mizeituni. Batafanya mioto kwa silaha za mabunduki na mabisu na mikuki na marungu, babichome kwa muda wa miaka 7 duniani kusionekane, basi ache kitu cha kuuana. Ezekieli 39 mstari wake wa 9. Ezekieli 39 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Hao wakao katika miji ya Israeli watatoka nao watafanya mioto kwa silaha za vita na kuziteketeza ngao na vingao na pinde na mishale. Ndiyo. Na mafumo na mikuki, nao watazitumia kama kuni kwa muda wa miaka 7. Ndiyo. Hata hawa hawataokota kuni mashambani. Hey. Wala hawatakata kuni mizeituni. Maana watafanya mioto kwa silaha zile. Ndiyo. Nao watawateka nyara watu waliowateka wao na kunyang'anya vitu vya watu walionyang'anya vitu vyao, asema Bwana Mungu. Amen. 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 Israeli anaamuriwa na Yesu. Yesu anamwamuru achome mabunduki yote ya mombe, magombe yote na silaha zote, makarashi, gari za vita, yote wanachoma kwa muda wa miaka 7 bila kuokota makuni mashambani, bila kukata makuni mizeituni. Batafanya tu silaha kwa miaka 7. Hivyo nazungumzia 7 na ikalaga hesabu ya Mungu. Wanachoma silaha zote kwa miaka 7 ili watakase dunia. Yesu atakuja kuingia kuutawala, asikutane tena, hata tawala na kitu cha kuuana, maana itakuwa ni utawala wa amani. Leo kama dunia inakosa amani, kila presida iko anauza vifaru tu vya kuua watu. Huyu anauza vifaru vya kuua watu, huyu mwingine anauza vifaru vya kuua, huyu mwingine anatengeneza vifaru vya kuuana tu. Sasa Yesu atatawala utawala wenye hauko tena wa kuuana, itakuwa ni utawala wa amani. Na kisha anaalika na ndege za angani na nyama za porini ikuye kula mizoga ya wapresida na wakubwa na wajemadari wakubwa kwa wadogo. Kwa bana, kisha zile ndege zitakula nyama, zinaacha mifupa. Ezekieli 39 mstari wake wa 4. Tunarudia tena kama vile nyuma kidogo. 39 mstari wa 4. Tunasoma. Utaanguka juu ya mlima ya Israeli, wewe na vikosi vyako vyote. Na watu wa kabila nyingi walio pamoja nawe. Nami nitakutoa na kuwapa ndege wa kila namna walao nyama, na wanyama wa nchi uliwe na wao. Utaanguka katika uwanda, kwa maana mimi nimesema maneno neno hili, asema Bwana Mungu. Amen. Amen. Sasa
Rome nisema kajana kama Rome atajiunga na wapresida wote, atakuwa na vikosi vingi kutoka wapresida mbalimbali. Sasa siku ile Mungu ataangusha zile falme vile vikosi vyote na baje bakubwa wote, na kisha anapatia ndege, anafanyizia ndege karamu na nyama za porini zinakuja kufete ya Mungu. Zitatoka kwa Afrika, zitatoka Mwazia, zitatoka Mwerope, zinaalikwa na Mungu kwa Yerusalemu kwenda kula mizoga ya watu hodari, watu wenye walikuwa wanajigamba, watu wenye walikuwa na kiburi. Sasa Mungu anabamaliza wote, anapatia ndege faizi ya karamu, zinakula damu, zinakula minofu, zinaacha mifupa. Kisha anabambia, sasa zinamaliza kula mizoga, zinaacha tu mifupa. Basi, karamu inaisha, kurudia kwenye kumapoli, zinaruka, zinarudia kumapoli. Kisha Yesu tambia Israeli, bazike ili mifupa ya watu yenye ndege zilikula minofu, zikakula na zikakunywa na damu, lakini hazikuamuriwa zikule mifupa. Sasa mifupa ba Israeli batakuwa kuamuriwa tena bazike muda wa miezi saba. Ezekieli 39 mstari wa 11. Mstari wa 11 na 39. Tena itakuwa katika siku hiyo itamupa Gogu pakuzikia katika Israeli bonde la wapitao upande wa mashariki wa bahari, nalo litawazuia wapitao, na huko watamzika Gogi na watu wake. Ndio jamii yote nao wataliita bonde la Hamon Gogu. Ndio na kwa muda wa miezi saba nyumba ya Israeli watakuwa wakiwazika wapate kuisafisha nchi. Ndio. Naam. Watu wote wa nchi hiyo watawazika, itakuwa ni sifa kwao katika siku ile itakapotukuzwa, asema Bwana Mungu. Amen. Siku hiyo ndio Mungu atazipatia sifa juu ya taifa la Israeli. Saa anamaliza basodaba mataifa benye walikuwa wanasumbua Israeli, bali ubalinuka juu ya Mungu. Sasa Mungu anabamaliza bode, ndio siku Mungu atashitukuza juu ya taifa lake Israeli. Na sisi tuko pamoja na iko na neno moja, tuko pamoja na yeye. Sasa anamaliza kuzika mifupa, nchi inatakaswa. Inchi na takaso. Mmoja atia kutabakia silaha, mmoja atia kutabakia kisu, mmoja atia kutabakia mkuki, mmoja atia vitu vyote Yesu ataifikisha dunia na ibadisha mpaka kuendea. Amena. Amen. Tuko pamoja? Ndio. Sasa tamaliza ile, kuna neno lingine lenye atafanya. Unajua ndege za angani na nyama kama vile ngombe, mbuzi, kuku, njiwa, bata, na nguruwe, na mbuzi, na kondolo, na samaki baharini. Tunavikula. Tuko tunavikula, ni Mungu ametupatia, ni chakula yetu. Lakini navyo viko vinalalamika, kila siku viko vinalia usiku na mchana. Binasema Mungu, kwa nini kuacha wanadamu watumalize hivi? Mungu fanya haraka ukue kutawala, ushuo kuye kamata kanisa na siyo tukongoo tutoka katika utumwa ya ukuliwa kila siku na wana na wanadamu. Amina. Haleluya. Haleluya. Siye kwetu ni chakula, siye kwetu ni vya mzuri kukula, lakini nawe viko na mwili viko vinaugua, nawe viko vinateseka kwa sababu tuko tunavikula usiku na mchana. Warumi 8 mstari wa 18. Warumi 8 mstari wa 18. Ndio. Nasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 18. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi sana, viko na shauku nyingi Yesu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia ndio vinaugua, vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, haikuwa kupenda kwao, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiishia, atievitiisha katika tumaini. Ndio. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vinaugua, vitawekwa huru
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Ndio. Hata viingie katika uhuru wa watoto wa Mungu. Eh. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja. Ndio. Navyo vina utungu. Vina utungu pamoja sana. Hata sasa. Eh. Wala si hivyo tu. Na sisi. Ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya roho. Eh. Sisi pia tunaugua katika nafsi zetu. Eh. Tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Amen. Tuachie pale. Amen. Nyama za porini viumbe vyote sasa tuko tunavikula na kamata kuna ichinja iko ina lalamiko na kamata nguruwe kwanza nguruwe hiyo hiyo ina lalamika kanyenye nyama nyewe. Amen. Samaki nazo baharini nazo saba na zikamata na msenge zinaikalaga Mungu mirazi mkirazi mtibite wapi kushika basi kwa tuafu kwa mtu wangu kwa nini liko huko. Ziko zinalalamika na kulia, Mungu tusaidie. Yesu kuja haraka kuja kutukomboa na sisi. Sasa utakuja kutukomboa, sasa utakuja kutawala na sisi tutatosha katika utumwa wanadamu wasio watakula tena. Tena inatarazamia ukombozi wa mwana wa Mungu. Na sasa haiko vile tena. Na sisi wanadamu tu yeye tutakuwa malipuko kwa Mungu. Na sisi tuko tunagonjwa, tunateseka, tunakufa, mwili na lumi inaluma, na sisi tunasema Yesu akuje kutawala haraka tutoshe katika hali ya kufa usiku na mchana na mgonjwa. Sipo wakati wa utawala wa Yesu ataweka kila kitu huru. Nyama za porini zote na ndege na samaki, hakuna mtawala wa Yesu, hakuna mtu mwenye atakula tena nyama wala kule samaki. Wale watu wenye tulinyakuliwa tukabaacha, sasa tutarudia, Mungu atarudisha dunia kwa Edeni, batakuwa banalima tena mashamba kama vile tena Adamu alikuwa kwa mashamba ya Edeni. Mwanadamu aliumbwa tu kula tu matunda. Kama dhambi ilifika ndio Mungu aliruhusu watu wao wanakula viumbe, nyama, kuku, samaki, lakini sasa Yesu anarudia kutawala wa mila, anarudisha dunia kwa Edeni. Bado watakuwa tena wanakula tu matunda, kulima mashamba na kula matunda, samaki nazo zipate uhuru, ndege zipate uhuru, na simba kule porini hata kula tena nyama, na chui naye atakula majani kama nyama zingine. Amena. Amen. Na kila kitu kitapata uhuru katika utawala wa Yesu wa Mina. Amen, amen. Amen. Tuko pamoja? Yes. Sasa Yesu kumaliza hili ataweka ufunema yake ya mila katikati ya dunia hii. Yeye ndio atakuwa president, atavunja falme zote, yeye ndio atakuwa bwana wa mabwana, na sisi bibi harusi ndio tutakuwa chini yake, ndio tutakuwa bakuwa chini yake. Bali watu wengine tulinyakuliwa tukawaacha, sasa tunarudia bao ndio watazala mwa ile mila, kwa sababu bao watungali na mili ya tamaa, watungali na mili ya kuoa na kuolewa, bao ndio wataoa na kuolewa, lakini sisi tutakuwa kama vile sisi tutakuwa sawa sawa na malaika. Maile mila wa malaika hawatatumika, sisi tutatumika. Amena. Amen. Danieli 2:14, Mungu wa mbinguni anavunja falme zote na kusimamisha ufalme ambao haitapigwa kudeta. Danieli 2:14. Danieli 4. 2. Danieli 2:14. 4. 14. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na katika siku za wafalme hao, katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Ndio. Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Enzi yake. Ndio. Bali utavunja falme hizi zote vipande. Ndio. Na kuziharibu. Ndio. Na utasimama milele na milele. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni atavunja falme zote katika siku za wafalme wale, atavunja falme zote na kuziharibisha, na kisha atasimamisha utawala wa kimungu ulimwenguni. Utawala wake pamoja na sisi bibi harusi mke wa mwana kondoo. Amena. Amen. Huyu ali maneno Petro aliuliza, sisi wenyewe tuliacha vya kwetu kwa kufuata kwa kutapata nini? Yesu kachiria Petro aseme hapa duniani mtakula mara 100.
Lakini wakati mwana wa Adamu atakapokuwa katika utawala wake, mtaketi kwenye viti 12, mtahukumu kabila 12 ya Waisraeli. Waisraeli batatawala madugu yao, ba Petro batatawala Israeli. Na si kila watu watatawala kwao. Benye manye nyakuliwa Kongo na ndio watakuwa wakubwa Kongo. Benye manye nyakuliwa Kuside ndio nyinyi mtakuwa kutawala Side. Benye manye nyakuliwa Rwanda ndio nyinyi mtakuwa kutawala Rwanda. Lakini si hivyo tutakuwa tunabeba raporo kwenye Yerusalemu, kwenye mpango hichi. Dunia yote continental itakuwa ni marejo ya Yerusalemu. Yerusalemu ndio kwenye mtakuwa bwana wa mabwana, ndio kwenye mtakuwa ufalme, na sisi tuko tunaruka kwenda tunakontrol dunia, kisha tunarudi tunabeba raporo kwenye shefu hiyo. Amena. Amen. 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 Zakaria 14 msali wa 9. Yesu atainuliwa mahali pake yeye mwenyewe. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. 14 msali wa 9 Zakaria. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote kabisa. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja. Bwana atakuwa mmoja. Na jina lake moja. Na jina lake moja. Twende, nchi yote itageuzwa. Itageuzwa kama Araba toka Geba. Toka Geba mpaka Rimoni. Upande wa kusini. Ndio. Wa Jerusalem. Ndio. Naye atainuliwa juu. Atakaa mahali pake yeye mwenyewe. Pake mwenyewe kabisa. Toka lango la Benyamini. Ndio. Mpaka mahali pa lango la kwanza. Ndio. Mpaka lango la pembeni. Tena toka mnara wa Ananeli mpaka mashinikizo la mfalme. 11 na wapi? Waje pale. Amen. Amen. Bwana atainuliwa juu yeye mwenyewe. Atakaa mahali pake yeye mwenyewe. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Na sisi ndio tutakuwa chini ya madaraka yake. Wala mtu mwingine hata achisha mwenzake enzi yake. Kama Yesu atakuweka uwe chef d'etat katika ufalme wake. Hakuna mwenye atapia kutosha pale kusema huyu hana masomo, huyu uba kukabila kidogo, mimi ndio nastahili pale. Kama Yesu atakuweka kuwa ministry katika ufalme wake, hakuna mtu mwenye ataleta rushwa kusema kutoshe pale. Kama atakuweka uwe ambasadori, kama atakuweka uwe chef d'etat major, kama atakuweka uwe guverneri, uwe kapiteni, uwe major, uwe lieutenant colonel, hakuna mtu mwenye atatoshaka mwenzake kwenye Mungu. Yesu atakuwa amemweka kwenye Mungu, atakuwa amekuweka kwenye Mungu, atakuwa amekuweka wewe, utakuwa chef hapa. Hakuna kukutingiza, hakuna vya marushwa, hakuna mtu mwingine mwenye atashaka mwenzake enzi yake. Haleluya. Amen. Kwa sababu malaika watakuwa na Mungu mbinguni, sisi tunakuwa mwili utawala wa mila, sisi ndio tutatumika na Yesu, bibi harusi, mke wa mwana kondoo mwenyewe, tumenyakuliwa kwenda mbinguni, kisha Yesu anaturudisha kwa kutawala dunia hii. Tunanyakuliwa, tunaacha watu hivi. Bamsa wakati wa siki kuu, wakati wa vita ya Ramagedoni, mamoyo wanakufa wa mingi na wengine tutakutana wakingali hivi. Tunakuja kukutana kubatawala. Mtu mwenye alikuwa anakujua, sasa tunaenda mwele miaka 7 hapata tuona. Sasa tunarudia sasa, ndio maana hapa pima ima siko kwa kwa naonekana hii miaka kwa naonekana, kumbe Yesu alibabebanga, ndio hiyo ndio mamisha kwa kwa mtawala wa Yesu. Nao panakuwa sasa mara hii tu. Panakuwa tu bwana Yesu ndio utakuwa mkubwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kwa wakati ule tutakuwa tuko na mili ya roho. Mili yenye haina kibambazi. Amen. Amen. Kama saba malaika wanakuyaka. Kama malaika atakutembelea, anapiga hodi kwa mlango, hodi. Hapana. Ana mwili wa roho wenye hauna kibambazi. Hapa mpulafu ni njia. Hapa mkibambazi ni njia. Hapa ni njia. Hapa ni njia. Sasa tutakuwa tuko na mili ya roho, haiko tena na mili ya mifupa na nyama, tutakuwa ni mili ya roho. Sasa tutakuwa tunatumika. Tutuko tunaruka. Hiyo wakati hakutakuwa tena ndege za kwenda nazo, hatakuwa mamoto, hatakuwa magari, mapikipiki, haitakuwa. Dunia inarudia kuendeni, na sisi ndio tutakuwa tunaruka monda ati tukutunaenda tunazunguka, tunabeba raporo kwenye upana wa nchi. Kama watu wawili bana korogana, tunawaambia katika utawala wa Yesu hakuna furi. Kama watu wawili bana kugotana juu ya mipaka ya mashamba, wewe ndio uliingia kwangu bana kugotana, sisi tunafika pale tunajua mpaka wa shamba, wewe ndio uliingia nafasi ya mzee. Nitatafuta furi. Utawala wa Yesu hauna. Utawala wa Yesu hakuna utawala wa furi. Wewe.
Parce que, quand on a dirigé, on a travaillé, quand on a rencontré la parcelle, Amen, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Dunia itakuwa ni amani, hakuna fujo, hakuna vita. Dunia Mungu anairudisha kwetu. Tena bali watu wenyewe takuwa kutawala, Mungu tena atawaongezea tena miaka ya kuishi. Leo mtu yuko anafikisha miaka 18, ameshazeeka. Lakini tena hiyo wakati Mungu ataongezea bado miaka ya watu itakuwa kama vile miaka ya miti. Wale watu wenye tutakuwa kutawala, wao wenye watafanyaji watazala, wataoa na kuolewa na kuzala maili mila, watakuwa bei sana kama mchanga wa bahari. Isaya 65, mstari wa 21. Isaya 65, mstari wa 21. Lakini ukipenda kuisoma mzuri, tutakuwa kuisoma 65, mstari wa 19. Anza mstari wa 19. Biblia inasema hivi. Nami nitaufurahia Yerusalemu. Ndio. Nitaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena. Kabisa. Wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache. Ndiyo. Wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Ndiyo. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Ndiyo. Watapanda mizabibu na kula matunda yake. Ndiyo. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Ndiyo. Hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Ndiyo. Na wateule wangu. Ndiyo. Wataifurahia kazi ya mikono yao. Ndiyo. Muda wa siku nyingi. Ndiyo. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Ndiyo. Wala hawatazaa kwa taabu. Ndiyo. Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Ndiyo. Na watoto wao pamoja nao. Ndiyo. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Na wakiwa katika kunena nitasikia. Amen. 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 Wakati ule Mungu atarudishia tena watu miaka mingi ya kuishi. Miaka ya watu itakuwa kama vile miaka ya miti. Mtoto hawezi kuzaliwe akufe. Kama mtoto atakufa haraka mwaini utawala wa mila, awe ameshafikisha santa. Ndio mwenye anaweza kufa, ndio ule ndio mtoto. Sasa watu watakuwa tena na maisha ya mingi mwaini utawala wa mila, lakini sisi tuko kama vile wa malaika. Sisa tutakuwa tuko na mili ya mbinguni. Bali vile wataongezewa miaka ya kuishi tena. Wakingali na mili ya udongo. Baundu wataoa na kuoana. Baundu watakuwa wanalima mashamba na kukula matunda yake. Hakuna mtu mwenye atalima shamba. Shamba ikosi kuleta matunda. Udongo kukatali. Kama leo mtu wanaweza kwenda kulima shamba. Leo kilimo ya kisasa leo wako wanalima mpaka kutia angire. Sasa ile wakati haitakuwa vile. Kwenye mtu atalima, udongo utaleta chakula. Na hakuna mtu mwenye atalima, udongo ukwezi kuleta chakula. Wala hakuna mwenye atalima, mwizi aende aibe mwenzake mshamba yake, havitakuwa. Kila mtu atalima, anavuna matunda yake na kula na watoto wake. Haleluya. Hakuna mtu mwenye atajenga nyumba, kisha mwingine alete makaratasi kusema, mimi ndo niliuzaka hapa, kiwanja kilikuwa ya kwangu. Bana kuonea, bana kunyanganya kiwanja yako, wala nyumba yako. Kila mtu atajenga nyumba yake, na kukaa na watoto wake, na bibi yake, ndani ya nyumba yake. Hakuna mtu mwenye ataonea mwenzake katika utawala wa mila wa Yesu Kristo, sasa utawala pamoja na bibi harusi. Haleluya. Amena. Na la mama, kwa wakati ule, hawatazaa kwa taabu. Hai kusema, saa leo, kila mwanamke kwa kuzala mpaka sikie machungu, tumbo likate, anasikia maumivu, haitakuwa vile.
yule mtu nililetewa nililetwa na laana ya zambi yenye shetani ameleta. Sasa zambi itakuwa imefutwa, zambi haiko. Sasa watu ba mama watakuwa wanazala kama vile mtu zaa, vile mtu mwenye kuna mimba ananyamba mfuza ameshazala mtoto. Hakuna tatizo kusema hapa kuna luma, anazala mtoto bila problema, anazala mtoto wake na watu watakuwa bengi kama vile mchanga wa bahari. Haleluya. Yesu ni wa mzuri. Hakuna matatizo yatakuwa kwa watu. Matatizo yaletwa na shetani ndio iko na tatizo watu. Na mtu alikuwa anazala, kuma operation anazala kwa matatizo. Anaweza kabata juma yote, mkero wote ugali, anaoti tuomba muunda wako. Lakini hiyo wakati itakuwa. Kwa mama batazala kwa salama, hakuna pombe. Amen. Haleluya. Amen, amen. Sasa katika utawala wa mila itakuwa ni utawala wa amani. Yesu Kristo atainuliwa juu na sisi tutakuwa chini ya madaraka. Sisi ndio tutakuwa bashefu, sisi ndio tutakuwa bakubwa katika ule utawala wa mila. Katika ule utawala wa mila. Na Yesu atakuwa mkubwa sana, anaketi mahali pake yeye mwenyewe. Dunia nzima hakutakuwa bashefu bawe, hakutakuwa bapresida bawe. Yesu Kristo ndio yo presida na sisi bibi harusi ndio wakubwa katika ile utawala, katika ile kufunema ya mila. Na nchi itakuwa kama Araba, nchi itakuwa kama kama vile Araba, yani itakuwa marejo, makontinenti itakuwa ni marejo ya Yerusalemu. Sisi tunazunguka dunia yote kwa sekunde moja, tunazunguka dunia, tunazunguka dunia, tunaangalia na kubeba maraporo, tunabeba maraporo kwenye Yesu. Na Waisraeli nao wako wanafanya control, ba Petro na ba Yohana na ba Luka wako wanafanya, nao wanadirije Israeli, taifa lao. Na sisi kila watu watatawala kwao, lakini tunabeba maraporo kwenye upande wa nchi, mwisho wa Yerusalemu. Ndio kisimamo, ndio isi utawala wa Yesu wa mila. Ile mila ni kutuonzesha umileni. Ile mila ni mwanzo wa kutuonzesha umileni. Yani kutoka mumila, ndio tunaingia umilele. Mileni ni haina mwanzo na mwisho. Na shetani kwenye ziwa la moto, naye hakuna mwanzo na mwisho. Milele yote mateso, na watu wenye wamemfuata shetani, milele yote mateso. Na siyo kwenye mbingu mpya na nchi mpya, raha ya milele milele na milele. Hiyo itakuwa mwisho wa kila mtu. Kumbe kuwa Mkristo iko na maana sana. Kama Mungu amekuokoa, hapana kucheza na wokovu yako. Zingatia wokovu yako, maana wokovu yako imetoka mbali. Mungu akuokoa, Mungu akuniokoa, alikamata muda, alikamata mipango juu akuokoe, juu aniokoe. Wokovu yako imetoka mbali. Kuko wapagani milioni na mamilioni, Mungu hajali nao. Lakini wewe amekuokoa kwa mipango ya kusema niokoe na fulani, niokoe na fulani, au mtoto wangu, niokoe na fulani, au mtoto. Sasa hapana kucheza na wokovu yako, maana wokovu yako imetoka mbali, imetoka mwakili ya Mungu, mpango wa Mungu. Ndio maana uko Mkristo. Haleluya. Sasa Yesu anatawala ile utawala wa mila. Sasa ile utawala wa mila unafika kumwisho. Unafika karibu, inafika kumwisho. Watu wako kama vile siafu duniani, wako kama vile mchanga wa bahari duniani. Yesu atafungua shetani atoke mpilizo, akuye kupepeta, akuye kufanya wale watu baingie na majaribu, basiingie mfalme, basiingie milele bila kupita majaribu, wenyewe watashindwa tena, ili atupwe nao kujehanamu. Ufunuo 12 mstari wa 7. Shetani ndiye anafunguliwa, anakutana na watu wako kama vile siafu, wako kama vile mchanga wa bahari. Shetani anafunguliwa. Tena anaanza tena kuwaletea tena uchawi. Anaanza kuwaletea tena usherati. Anaanza kuwaletea tena ulevi. Na watu tena walitawala na Yesu miaka 1000 kwa sekunde kidogo, tena watu wanaanguka wanafuata na shetani. Ufunuo 20 mstari wa 7. Mm. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Ndio. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita. Kuwakusanya kwa vita. Mm. Ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Ndio. Wakapanda juu ya upana wa nchi. Wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibereti. Ndio. Alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Amen. Amena. Amen. Shetani anafunguliwa kwa muda mchache tu. Anakutana batu bako bengi duniani miaka 1000. Hakuna kifo, hakuna magonjwa, batu wako wanazalana bako kama vile mchanga wa bahari. Sasa habajuwagi ulevi, habajuwe usherati, habajuwe uongo, habajuwe zambi zote, habajuwe uchawi, habajuwe zambi zote. Na shetani anafunguliwa abapepeti, abapitishe kwa majaribu, bakushindwa tena ili Mungu abahukumu pamoja na yeye. Sasa shetani anafunguliwa tena na wadanganya, anaanza kuambia tena anapata tena akili ya kutengeneza tena pombe, hawatakula matunda. Hapana, hawakulake matunda, wanatengeneza ndio wanaanza kutengeneza tena vinywaji vya kulewa tena, wanaanza kulewa, wanaanza tena kufanya usherati, wanaanza kufanya tena mlozi, wanaanza kufanya makosa tena ya kumchukiza Mungu. Na pale pale kisha nawaambia mnisaidie tu tuwatakee Yesu kwenye upana wa nchi, ndio kutakuwa vita vya mwisho vya Gogi na Magogi. Kisha nakakusanya kama vile mchanga wa bahari, anawapitisha mwenye Yerusalemu, ndio banazunguka kapitale yetu, ndio itakuwa vita vya mwisho. Yesu anafanya na shetani pamoja na sisi, maanake sisi tuko pamoja na Yesu. Yesu siku anapigana na shetani na sisi tunapigana na wale watu, na ndio wale watu sasa wanashindwa. Yesu anakamata shetani kumtupa kwenye ziwa la moto, na wale watu yote anawatupa kwenye ziwa la moto. Sana anatupa kwenye ziwa la moto. Sasa atakuwa ameseta adui zake chini ya miguu yake. Sasa saa Yesu anamaliza kuseta shetani chini ya miguu yake, Yesu atafanya kazi nyingine ya mwisho. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Mko hapa? Tupo. Yesu anaseta shetani chini ya miguu yake. Sasa Yesu atafanya remise na baba yake. Maana utawala wake wa mila ni sio Mungu amemtuma nayo, atakuwa ameireceive kwa kuseta shetani chini ya miguu yake. Itabidi sasa afanye remise na baba yake, arudishie baba yake ushefu wake, arudishie baba yake ufalme wake, ili Yesu, ili Mungu awe titileri mumilele na Yesu awe chini ya madaraka ya baba yake. Amena. Amen. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 12 na 3, Yesu anabadilisha utawala wake na ufalme wake, anapatia baba yake ili baba yake awe titileri mumilele na awe chini ya madaraka ya baba yake. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 12 na 3. Nasoma. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo. Limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Ndio. Atakapobadilisha utawala wote. Ndio. Na mamlaka yote. Ndio. Na nguvu. Masharti amiliki yeye. Ndiyo. Hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Ndiyo. Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti. Kwa kuwa alipitisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo. Ndiyo. Basi vitu vyote vitakapotiishwa chini yake, ipo mwana naye atatiisha chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote. Ndiyo. Ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Amen. Amen. Yesu atakaposeta shetani chini ya miguu yake, hasa atafanya remise na baba yake, kwa sababu shetani alitisha watu sana, alisumbua watu sana. Sasa Yesu atamseta chini ya miguu yake. Sasa adui wa mwisho mwenye alikuwa tena anatisha watu ni mauti. Lazima mauti naye akunjwe, naye atupwe kwenye ziwa la moto. Sasa Yesu anafanya remise na baba yake,
anabadilisha ufalme wake, anapatia baba yake mamlaka ili naye awe chini ya madaraka ya baba yake. Haleluya. Amen. Amen. Sasa kuwa Mkristo kuna faida hapa duniani na kisha katika ulimwengu ujao. Mtu mwenye iko mtu wa bahati ya mbaya kupotea. Anasema kama mtu anakufa, sibi yake vinaishia pale. Kama mtu anakufa, kama unakufa, unakufa katika mavazi meupe. Yaani unatoka katika dunia hii, unaingia katika dunia nyingine ya mzuri. Na kama mtu alitembea mzambi, anakufa katika dunia hii, anatoka mateso madogo duniani, anaingia katika dunia ya mateso huko mbele. Alikusema mtu anakufa vinaishia, ndio minaanza, ndio kuna sema niliteseka duniani, maana yake sasa ndio ile mateso yanakuwa kule dule dule. Mateso dule dule. Na kama ulitembea katika mavazi mekulitenda mzuri, uliogopa Mungu, ndio unaingia katika raha ya milele na milele milele na milele milele na milele. Sasa ndio uzuri wa Kristo, ndio faida ya Kristo iko hapa duniani. Tunakula mara 100, kisha mara 100 tunaenda mbinguni, tunafanya miaka 7, kisha miaka 7 tunarudia katikati ya hii dunia, tunatoa wana mila, kisha mila ndio tunakuja kuingia Mungu milele milele na milele. Hakuna tena magonjwa, hakuna tena kufa, raha tu, kuimba na kumtukuza Mungu milele na milele. Amen. Haleluya. Ili ajaye atakuja wala hata kawia, lakini mwenye haki wake aishi kwa imani, naye akisitasita roho wa Mungu hana furaha juu ya wale watu wenye kuwa na mashaka mashaka, wenye kuwa na mabogaboga, sijui kama mimi nitaendaga mbinguni. Mtu mwenyewe safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu na Mungu, haiko ya ni ya mtu mwenyewe, we mwenyewe na Mungu wako, na mimi mwenyewe na Mungu wangu, mtoto na Mungu wake, mama na Mungu wake, na baba na kila mtu na Mungu wake. Ni safari ya mtu na Mungu. Ndio maana msafari ya kwenda mbinguni usitenga miyake mtu. Hapana kuwa fanao wa mtu. Wakati mimi Mungu alikuwa ananifundisha haya maneno, bali niletea watu Kenya. Mbali watu Kenya, huyu anasengamia huyu. Huyu naye akasengamia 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 huyu. Huyu naye akasengamia. Sasa huyu akacheleza kaanguka, bali watu mnane wote wakaanguka. Nikasikia sauti kutoka mbinguni. Mkanisa muimani ya kwenda mbinguni usisegamia yake mtu. Wala usiwe fanao wa mtu. Lakini ba mkanisa mtu anaweza kuwa fanao mwingine. Fulana kitenda dhambi au utaona dhambi zake, unasema bana muonea tu. Bana muonea mwa kanisa, hapo kumuonea alifanya dhambi. Bali mtenga alifanya dhambi. Kwa nini ndio akumuonea? Amena. Hata bana mtenga unasema na mimi nitatoka mwa kanisa. Maneno ulikuwa unamwamini yule mtu wala uliamini Yesu. Hapana kuwa fanao wa mtu mkanisa. Hapana kuwa fanao. Kwa nini usigamie mtu mkanisa? Sigamia Yesu. Hakuna siku Yesu atacheleza, hakuna siku Yesu ataanguka. Usimame kwenye Yesu, ndio msingi bora. Amen. Imbaje moyo wangu unaanza kuimba hivi. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu. Jenga juu ya Yesu. Kama tunajenga juu ya Yesu, kazi yetu haitapungukiwa. Si hakuna siku Yesu atacheleza, hakuna siku Yesu ataanguka. Yesu ni msingi bora. Tukimjenga hapo, itakuwa imara, na siku moja atatunyakua, tunaenda kwa kimbingu. Haleluya. Tujenge juu ya Yesu, tutaimarika, tutakaza katika safari. Haleluya. Yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Tena anakuja upesi. Yesu anakuja upesi. Tumalizie na kitabu cha Ufunuo ile 17 mstari wake wa 5. Lakini ukipenda kuisoma mzuri tena ukisomea kunyumba, utasoma 17 mstari wake wa kwanza na kushuka na kumaliza ile verse. Lakini tunaanza kwa mstari wa 5. 17:5. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Na katika kipaji cha uso wake. Na katika kipaji cha uso wake. Alikuwa na jina limeandikwa la siri. Alikuwa na jina kwenye kipaji cha uso wake, jina linaandikwa la siri. La
Babeli mkubwa. Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ndiyo. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Ule mwanamke analewa kwa damu ya watakatifu. Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kubwa. Na yule malaika akaniambia, ndiye kwani kustaajabu. Kwa nini kustaajabu? Ndiyo. Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu. Mnyama huyu ndio amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Simama kwanza, ikana kwanza, ikana kwanza, kusimama sasa. Amena. Amen. Yohana kwenye kisanga cha Patmo aliona yule kahaba pamoja na yule mnyama, aseme ana jina kwenye kipaja cha uso wake, ana jina la siri, Babeli mkubwa, mama wa makahaba na machukizo ya inchi. Alipomuona akastaajabu. Malaika akamwambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya huyu malaya, ya huyu mwanamke pamoja na ya huyu mnyama. Amena. Amen. Aseme watu wenye hawakuaniwa kwenye kitabu cha uzima walilewa kwa damu ya watakatifu, yani kwenye Rome, kwenye Rome, kwenye papa hiko. Papa anaikaraga na maandiko kwenye shako yake. Kwenye shako yake. Anaikaraga majina ya siri kwenye shako yake. Na andiko kwenye karusi. Ni karusi kilde. Ndo jina ya niliye sisa sosani sisa. Mungu alifunua ile mambo. Kwenye kipaja cha uso wake. Kuna jina la siri. Babeli mkubwa. Mama wa makahaba. Na machukizo yote ya siro. Sasa Yesayo wana kumuona akastaajabu ajabu. Malaika akamwambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu. Huyu mnyama anachukua kwenye pale kwenye ya chini. Soma nashuka nane. Mm. Yule mnyama uliyemuona alikuwako naye hayuko. Ule mnyama alikuwako naye tena akapotea hayuko. Naye yuko tayari kupanda kutoka kuzimu. Na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi. Wasioandikwa majina yao. Ndiyo. Tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Watastaajabu. Wamuonapo. Wamuonapo yule mnyama. Alikuwako. Naye hayuko. Naye atakuwako. Ndiyo. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anaikalia ule mwanamke yule, anaikalia milima saba. Navyo ni wafalme saba. Wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka. Na mmoja yupo. Mmoja yupo. Ndio. Na mwingine hajaja bado. Ndio. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Ndio. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayupo. Yeye ndiye wanani? Wanani? Naye ni mmoja wa wale saba. Wale saba. Nao aenenda kwenye uharibifu. Amen. Amen. Yaani tafsiri ya maneno haya ni somo ligumu sana. Amena. Yohana kwenye kisanga cha Patmo, Yohana kwenye kisanga cha Patmo, Roho Mtakatifu malaika alimbeba katika roho mpaka jangwani. Kule kujangwa Yohana akaona kahaba anaikaliwa na mnyama mwekundu. Yaani kahaba ni dini. Mnyama mwekundu ni serikali. Unifuate? Kahaba ni dini. Dini ya Katolika ndio inaitwa kahaba. Ndio Mungu anaitwa kwa kiroho kahaba. Sasa mnyama mwekundu ni serikali. Ndio maana serikali zote za mondanti. Kila president mwenye anapitaga kuvote, iwe Marekani, iwe Faransa, iwe Murasha, iwe wapi, wote wanaenda kukamata kuisansi Rome. Anaenda kukamata kuisansi bila anakuya kuunda kuvunema na kibia kwanza kule, aende kamata kuisansi, aende kupewa kuisansi na Rome. Kisha kutoa kuendelea na kuya kuunda kuvunema. Sasa yani kahaba ndio iko na kondo, ndio iko anagundua serikali zote, yani Rome iko anagundua serikali zote za monda. Sasa ndio kahaba ni dini, ndio linadirije serikali zote za monda. Ndio maana hii mpango yenyewe ikifanya mwaka jana ni dini, papa ndio alidisha viongozi wote wa dini, ndio wakafanya mipango ya kufunima mupi. Sasa ile kufunima ile mipango ndio kataimiza sasa mwoni. Oni sasa hata katale vile benye chief ameshapanga. Sasa Yohana alipoona akastaajabu.
Malaika kamwambia kwani kustaajabu? Huyu mwanamke mwache mwache mwache. Huyu mwanamke anaikalia, huyu mwanamke alikuwako eko. Naye atakuwa kama anapotea. Tena atarudia. Yaani kusema namna gani? Wakati Yesu alizaliwa, Yesu alizaliwa puissance ya Rome ndio ilikuwa inatawala mundani. Puissance ya Rome ndio ilikuwa inatawala mundani. Na hiyo ilikuwa puissance ya sita. Kulikuwa kumisha pita puissance tano. Yesu akazaliwa Yerusalemu akutana puissance ya Rome ndio ilikuwa inatawala mundani. Sasa Yesu akazaliwa mtawala wa Rome. Sasa puissance ya Rome ilikuwa puissance ya sita. Sasa Mungu akamwambia Yohana, unaona hii puissance ya sita hii? Ndio yenye iko iko. Nayo itakuya kuondoka, itakuya kuanguka na kuwa kama vile haliko iko. Sasa puissance ya saba nyuma ya puissance ya sita, puissance ya saba itatokea duniani. Nayo itakamata muda mchache. Na muda mchache wa Mungu ni muda mwingi. Sasa Amerika leo ndio puissance ya saba. Amerika ndio puissance ya saba. Ndio naona chapa ya peace ya Jesus Christ inatokea mu Amerika. Lakini mwenye presida mwenye ile chapa mpaka hivi hayafikani ni nani? Juu Amerika iko inafanya kampeni, iko inafanya propaganda ya Rome. Na Europe pia iko inafanya propaganda ya Rome. Sasa kuisansa ya saba ni Amerika. Sasa saa Amerika inatoka kwa mamlaka ili kuisansa ya sita itarudia ilikuweko na ikatoka, ikawa kama vile haiko ikazimia, sasa itakuwa kurudia tena iwe ya nane. Rome alikuwa wa sita, tena atakuwa wa nane. Na nyuma ya Rome kisha kamata madaraka hapa karibuni. Hakuna mtu atakosha kwa ile madaraka mpaka Yesu atubebe mbinguni, tena turudishe Yesu ndio atakuwa kumaliza puissance ya Rome. Yaani Amerika na Europe yenye bashine ba manikuti wako wanafanya propaganda, wanafanyizia nani chief? Mwenye kuna wewe kwa madaraka. Mwenye kuna wapatia mamlaka. Rome. Sio puissance ya sita. Sio puissance ilikuwa ya sita, ikatoweka, ikaanguka, tena itakuwa ya nane. Alikuwepo naye akatoka, tena atarudia. Atakuwa nani? Na saa atarudia hii nafasi ya pili, saa atarudia duniani. Benya ba kuandikwa kwenye kitabu cha Mungu cha uzima, batastaajabu babona. Hapa nyuma ya kanisa kwenda, saa atakamata madaraka, atafanya kufunema mundiali ya kimashetani. Na Wakristo wenyewe watawakia jinyi, wenyewe watachelewa kwenye mbinguni. Batastaajabu saa wataona utawala wake wa kimashetani, utawala wake hautakuwa na huruma, utawala wa kimashetani. Alikuweko, naye hayuko, naye atarudia, naye ndiye wa nani, naye mmoja wa wale saba. Amen. Rome na nyinyi Europe yenu, benye walianza ile komite ya Europe ni wafalme kumi. Soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 12. 17 mstari wa 12. 17:12 Ufunuo. Na zile pembe kumi. Na zile pembe kumi ulizoziona ni wafalme kumi. Ambao hawajapokea ufalme bado. Lakini wamepokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja. Pamoja na moja na yule mnyama. Hawa wana wa shauri. Hawa wana shauri moja. Hawa wana shauri moja. Ndio. Nao wamuko yule mnyama. Yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita. Vita na mwana kondoo. Ndio. Na mwana kondoo atawashinda. Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa mfalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Amen. Amen. Amena. Zile pembe kumi ndio inyewe. Mzile pembe kumi ile umoja wa komite wa Europe. Mtatoka wa presida watatu na Londe natoka mtacha. Nyuma ya Londe pinga mtatoka mingi wa presida. Bawili. Kutawakia ba presida saba. Na Rome ndio itakuwa nane. Kisha kuwa nane bali saba Europe ndio itaweka Rome madaraka. Sasa Rome atakamata madaraka, anakamata Europe, anakamata na Amerika, anaweka guvernema mondiali ya shetani duniani, na hakuna mtu mwenye atainuke. Saa si manake ndio Yesu atakuepusha atuwewe mbele ya wakati wa kama kabla ile guvernema ya shetani haijatokea duniani. Yesu anatuwewe atutoshe katika hatari ya guvernema ya shetani. Sisi tunaenda mbinguni na nyuma yetu kuche Roma na panga guvernema mondiali, na hakuna mtu mwenye atainuke ile guvernema.